Na mimi kama mama raisi, I know time hakuna. Mimi kama mama nalilia mambo ya wamama kudhulumiwa. Sana sana watoto wasichana. Tuna huzuni watoto wetu wanauliwa kule kwa majumba zinaitwa sijui what A and B, whatever they are. Morality hatuwezi legislate. But mambo ya hizo mushrooming hospitality industries tunaweza legislate na tuone sheria imewekwa kali watoto wetu wasichana wasiuliwe ovyo ovyo. Kanisa, shikeni msimamo. Mahubiri bishop umehubiri hapa vizuri na mtu wetu wa Islam. Amshua kanisa mkishika, mkishikilia sisi, hakuna watoto wasichana watadhulumiwa. Na Mungu awabariki wote. Nipeleke salamu za Mateso Vihiga. Mutasimama na His Excellency William Samoei Ruto. Mumesikia Governor Emeritus amesema wanaomba ile mti haina matunda, wanaomba matunda. Itatoka hapo. Yesu mwenyewe alisema ile mzabibu haizai ifanywe nini? Jina. Oh, sorry. Naitwa Daktari Adagala Beatrice, mbunge wa kike Vihiga County, kwenye ma DVD anatoka. Mnajua ma DVD? Tuko